Usisahau kushare, kusubscribe na kulike. Naam, mtazamaji wa Mwana Mteuri Media, karibu katika kipindi hiki maalum kinachohusiana na afya. Na katika studio zetu leo nimekutana na mratibu wa shughuli za afya katika halmashauri ya Sengerema. Nina Bi Mageni Magesa ambaye nimekutana naye hapa ili tuweze kuzungumza, lakini mada yetu ile ambayo tumeiweka mezani ni chanjo ama huduma zote zinazohusiana na saratani ya mlango wa shingo wa kizazi. Mimi ni Peter Maresa, karibu sana, na hii ni Mwana Mteure, ili tuweze kusafiri pamoja mpaka tamati ya kipindi hiki. Karibu sana Mageni katika kipindi hiki. Asante. Ndio. Tuingie moja kwa moja katika hiki ambacho tumewatambulisha wasikilizaji kwamba ambacho tumewatambulisha watazamaji wetu kwamba leo tutakizungumzia. Tunapozungumza saratani ya mlango wa shingo wa kizazi, kwa wengi ni kama msamiati kidogo. Ni kitu gani? Labda tuanzie hapo ili kujenga ufahamu kuhusiana na saratani ya mlango wa shingo wa kizazi. Karibu. Asante. Saratani ya mlango wa kizazi ni ugonjwa ambao unawapata wakina mama kwenye mfuko wa uzazi, kwenye njia ya mfuko wa uzazi. Ndio maana inaitwa saratani ya mlango wa kizazi. Na kwa kifupi sisi tunatumia neno HPV. Human Papilloma Virus. Ndiyo hivyo. Na visababishi vinaweza vikawa nini? Ama mtu gani ambaye anaweza kapatwa na tatizo hili la saratani ya mlango wa shingo wa kizazi kwa urahisi, na umri gani hasa? Saratani ya mlango wa kizazi, nilichokuambia kwamba visababishi vyake ni hivyo, virusi vinaitwa Human Papilloma Virus. Na mtu anayeweza kupata saratani ya mlango wa kizazi ni tuseme wanawake wote ambao wameshafikia umri wa kujamiana. Na kwa upande wa utoaji wa hii chanjo, sisi tunaitoa kwa watoto, yani wasichana wa miaka, kwa sasa tunatoa miaka 9 mpaka miaka 14. Yani katika utafiti uliofanyika unaonekana miaka hiyo watoto bado hawajaanza kujamiana. Kwa hiyo kwa watoto ambao bado hawajaanza kujamiana, tukimpatia ile chanjo ya HPV inamkinga. Lakini kwa mtoto ambaye ameshaanza kujamiana au mwanamke alishaanza kujamiana, hata tukimpatia ile chanjo haitaweza kumkinga. Kwa hiyo wasichana wote kwa tafiti zilizofanyika kuanzia miaka 9 mpaka miaka 14 wanapatiwa chanjo ile ya HPV. Asante mtazamaji, kama ndo unaungana nasi, na nina Bi Mageni Magesa ambaye ni mratibu wa chanjo kwa halmashauri hii ya Sengerema. Na hiki ni kipindi maalum kabisa, tunaangazia kuhusiana na saratani ya mlango wa shingo ya kizazi. Bila shaka umesikia dhana hii ya saratani ya mlango wa shingo ya kizazi, na leo tuna mtaalamu hapa tunazungumzia hii. Na kuna magonjwa ama kuna tabia fulani ambazo ni yupi ambaye anakuwa yuko katika hatari zaidi? Kwa saratani ya mlango wa kizazi nielezee kwa kirefu kidogo. Saratani ya mlango wa kizazi kwanza ni ilifanywa utafiti, walifanya utafiti na kuonekana kwamba wakina mama wanapata virusi hivyo, na virusi vile vinaambukizwa kwenye njia ya mlango wa kizazi. Ilivyoonekana hivi ilikuwa mwaka 2014 ambao Tanzania tulianza kuipata ile chanjo. Tulianza kuipata ile chanjo, walianzia mkoa wa Kilimanjaro ambako ilikuwa ni kama ndio tuseme kama pilot area, mkoa wa Kilimanjaro 2014. Na Tanzania nzima ilisambaa 2018 saratani ya mlango wa kizazi ile chanjo ambayo tunawapatia mabinti. Na mabinti ambao tulikuwa tunawapatia ni hao miaka 14 tu. Kwa sababu ndio utafiti ulivyofanyika na TMDA, na walishiriki kwa Tanzania ambao ni shirika la dawa Tanzania, na kuona kwamba wasichana wa miaka 14 ndio wanaweza kupatiwa ile chanjo. Bi Mageni Magesa ambaye nimemwalika hapa ili tuweze kuzungumza. Kuna
makundi gani ambayo yako hatarini katika swala zima hili la saratani ya mlango wa shingo ya kizazi? Tukilinganisha, kuna magonjwa mengine ambayo yanawalenga wazee, kuna magonjwa mengine yanawalenga mabinti, lakini kuna mengine pia yana tabia kwamba kwa mfano mtu asiyefanya tendo la ndoa anaweza kuwa katika nafasi nzuri, ama mwingine ambaye anajihusisha sana na tendo la ndoa mara kwa mara anakuwa yuko hatarini katika kuambukizwa ama kuingia katika shida yenyewe. Sasa kwa vile tumekutana na mtaalamu, bila shaka tutapata majawabu. Karibu sana. Asante. Kwa upande wa saratani ya mlango wa kizazi, yenyewe hasa inaambukizwa kwa njia ya kujamiiana na si vinginevyo. Vitu vingine hivyo labda inakuwa ni uzushi tu, lakini sana ni swala la kujamiiana. Na ndio maana tunawapatia wasichana miaka 9 hadi miaka 14. Tafiti zilivyoonyesha zinaonyesha kwamba hivi hao watoto bado hawajaanza tabia ya kujamiiana. Na kujamiiana sio kujamiiana tu, kujamiiana na mtu mwenye virusi hivyo. Na virusi hivyo havigunduliki tu kwa kumwangalia mtu kwa macho, lakini virusi hivyo vinagundulika kwa mtu kufanyiwa uchunguzi. Na uchunguzi, cha kuwashauri wananchi ni kwenda hospitali, kwenda kufanyiwa uchunguzi. Hospitali zetu zinafanya uchunguzi huo, na kama mtu ana saratani ya mlango wa kizazi anaanza kupata matibabu. Lakini kwa sisi upande wa chanjo, mtu aliyekwisha pata virusi vya saratani ya mlango wa kizazi, hata tukimpatia ile chanjo haiwezi kumsaidia. Kwa maana hiyo, njia kuu ya mtu ambaye amepata virusi hivyo, anatakiwa tuende kwenye kituo akafanyiwe uchunguzi. Katika maelezo yake itajulikana tu yawezekana huyu ana tatizo hilo, anafanyiwa uchunguzi na anaweza kuanza kupatiwa matibabu na kuweza kupona. Kwa upande wa mwanaume huyu ambaye anapelekea huyu mwanamke ambukizwe, yeye inakuwaje? Kwa sababu lazima kuwe na sender, lazima kuwe na receiver. Sasa inakuwaje kwa huyu ambaye anapelekea labda kwa mjibu wa maelezo yako kwamba kama inaambukizwa kwa njia ya kujamiana, kama imetoka kwa mwanaume, je, kuna dalili zozote mwanaume zinaweza kuonekana kwamba huyu kwa virusi hao anaweza wakapelekea uambukizo? Na yeye kuna dalili yoyote ambayo inaonekana japo kwa mwanamke ndio tunakwenda kuyaona matokeo hayo? Nashukuru, na swali zuri sana hilo. Kwanza umenikumbusha kitu. Kama nilivyokwisha sema, hapa tunatoa chanjo kwa ajili ya wasichana miaka 9 mpaka miaka 14. Lakini bado kuna tafiti zinaendelea zinafanyika, na kuna baadhi ya watoto wa kiume wameshafanywa, wameshapatiwa chanjo ya HPV dozi moja. Yani kuna tafiti zinaendelea kufuatiliwa kuona, je, hii chanjo wanaweza kupatiwa na watoto wa kiume? Kwa sababu ugonjwa wa kujamiiana hajamiiani mwanamke peke yake, ila ni wote, mwanamke na mwanaume. Kwa maana hiyo, kwa mwanaume siwezi kusema kwamba nina majibu kwamba hivi sasa hivi inajulikana kwamba naniona kwa dalili zipi na zipi na zipi, ila tunaachia tafiti bado zinafanyika. Kwa hiyo tutapata majibu kuhusu upande wa watoto wa kiume, japokuwa hata na sisi hapa Sengerema tulikuwa ni pilot area ya utafiti kwa ajili ya upande wa watoto wa kiume, na tulikuwa na sample ya shule kama 5-6 hivi walifanya tafiti, lakini majibu bado hatujaletewa kwa hapa Sengerema. Vituo vimepangiliwaje na wapi, na kina nani wamepewa jukumu la kufanya zoezi hili ama kutekeleza azimio hili la Wizara ya Afya ambayo ndio inayoshusha maelekezo huku kutokana na tafiti kama ulivyotangulia kusema? Kwa swala la chanjo ya HPV ambayo ni saratani ya mlango wa kizazi, sisi inatolewa kwenye vituo vyote vinavyotoa huduma za afya. Vituo 48 ndio vinatoa chanjo kwa halmashauri ya wilaya ya Sengerema. Na chanjo ile, wale manesi wanatoka kituoni na kuwafuata watoto mashuleni na kwenda kuwapatia chanjo ile. Na vile vile kwenye jamii, wanapita kwenye jamii, kuna wahudumu wa afya wanapita kwenye jamii, wanatoa elimu, wasichana wanapatikana ambao hawako mashuleni, wanapatiwa chanjo hiyo ya HPV kwa umri huu ambao unatakiwa na Shirika la Afya Ulimwenguni, ambayo imethibitisha kuwa ndio umri sahihi wa kupata ile chanjo. Na chanjo ile sisi tunaitunza katika mafriji. Yaani ile inatakiwa kukaa kwenye mafriji ambayo yanakuwa na ubaridi, yani temperature kuanzia cha 200 mpaka cha 800 ndio zinastahili kukaa mule. Hazitakiwi kukaa tu kwenye nyuzi joto ya aina nyingine. Ndio maana kila kituo kina friji la kutunzia chanjo. Na chanjo zile tunazitunza kwa nyuzi joto cha 200 mpaka cha 800 ambazo zinakuwa na ubaridi sahihi
na kuweza kuitoa ile chanjo na kuweza kumpatia mtoto. Na ile chanjo kama nilivyokwisha kuambia mara ya kwanza kwamba tunatoa dozi moja tu kwa mtoto kwa sasa kutoka tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2024 na kuendelea, tumeanza kutoa dozi moja kutokana na tafiti zilizo patikana na kuonekana kwamba dozi moja inamkinga mtoto. Tofauti tu ni wale wenzetu wenye maradhi mbalimbali ndio wanapata dozi tatu. Na turudi kidogo hapo kwamba huyo ambaye ana maradhi mengine ama changamoto, kwa mfano kama maambukizi ya virusi vinavyopelekea upungufu wa kinga za mwili, umesema kwamba yeye ni dozi tatu. Na inamsaidia nini hizo dozi tatu tukilinganisha na dozi moja ambayo anapatiwa asiyekuwa na changamoto hii? Kutokana na kwamba yule mtoto anakuwa na changamoto za kiafya ambazo ana maradhi mengine, kwa hiyo akipata dozi moja haiwezi kumsaidia kumkinga. Tafiti zilizofanyika zinaonekana mtoto akipata dozi tatu ndio atapata kinga zaidi, ambayo kinga kamili ambayo itamsaidia kujikinga na ugonjwa ule. Ni tofauti na watoto ambao hawana maradhi mengine. Kwa hiyo kinga ya mwili ya mtoto ambaye ana maradhi imepungua na kinga ya mwili ya mtoto ambaye hana maradhi ipo kawaida. Kwa maana akipata dozi moja anapambana na virusi, anapambana na changamoto, anaweza kuendelea na maisha kama kawaida na asipate maradhi hayo. Na mtoto mwenye virusi, kwa kuwa kinga yake ya mwili ni iko chini, ndio maana anatakiwa apate dozi tatu. Na sio kwamba hivi tu ni kujipangia kwamba hivi dozi tatu ndio zinamtosha, hapana. Ni tafiti zimefanyika na zikaonekana dozi tatu zinaweza zikamkinga yule mtoto na akaweza kupata kinga kamili ya saratani ya mlango wa kizazi. Ndiyo. Na tukirudi sasa katika mitizamo hasi ambayo katika jamii zetu tumekuwa tukikutana nazo, iwe katika chanjo yoyote ama katika zoezi lolote katika, na hii tunazungumzia katika ukanda wa Ziwa Victoria ambako kuna makabila ambayo ni kama yanaendana tamaduni na mira. Vipi changamoto hizi za imani potofu, labda wazazi kuwazuia watoto wao, na mnakutana nayo? Nikirudi kusema kuanzia tarehe 22 mwezi wa 4 mpaka tarehe 26 mwezi wa 4 tumefanya zoezi hili la HPV kuwachanja watoto. Tulikuwa tuna switch kutoka kwenye dozi mbili kurudi kwenye dozi moja. Lakini changamoto hizi tumekutana nazo, siwezi kusema tujakutana nazo, tumekutana nazo. Na tumezikutana nazo kwa aina mbalimbali. Kuna changamoto ambazo tumekutana nazo kweli, watoto walikuwa wanaondoka mashuleni. Wakigundua kwamba leo ni siku ya chanjo. Siku ya chanjo, wanakuja watu wa chanjo, watoto wanaondoka mashuleni. Na hapo hapo wengine wanadiriki kabisa kusema kwamba mimi mama amenikataza kupata chanjo hiyo. Na hata taarifa vile vile tulizitoa katika mashule yote. Lakini unakuta shule nyingine inasema mpaka tuwaulize wazazi. Kwa maana hiyo tuseme tu kwa ujumla kwamba vichangamoto tumekutana nazo. Na changamoto hizo tumeweza kuzitatua kutokana na kuwaelimisha wananchi, kuwaelimisha kujua umuhimu wa chanjo ambayo tunaenda kuwapatia watoto. Na ndio maana hata zoezi letu lilienda vizuri, alikuendeleza changamoto ile kuwa kubwa ambayo ikaleta taharuki katika halmashauri yetu, hapana. Ila tulitoa elimu na kuwaelewesha wazazi pamoja na hata walimu wanaosimamia watoto mashuleni na kuelewa kwamba hii chanjo hii inatolewa vipi. Kwa maana hiyo naweza kusema kinachotakiwa tu kwetu watoa elimu, kwetu watoa chanjo, tunatakiwa tu tuendeleze kutoa elimu, jamii ielewe kwamba chanjo ni bora kwa watoto wetu na sio kwamba ni changamoto inayokuja kuwakumba watoto wetu, hapana. Chanjo hii inasaidia kuwakinga watoto wetu kutokana na hilo janga la saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo ni elimu tu tunatakiwa tuendelee kuitoa kwa wananchi. Kuna wengine unaweza kusema kwamba hivi amemkataza tu mtoto, kumbe hana elimu ya nini kinachoendelea. Lakini ukimpa elimu mzazi anakuelewa. Kuna shule moja ilikuwa maeneo ya Mlaga kule. Watoto waligoma karibu shule nzima. Lakini baada ya siku tulitoa elimu pale, wakaelewa, kesho yake watoto wale tuliweza kuwachanja. Kwa hiyo naweza kusema na elimu nayo inachangia. Tuendelee tu kutoa elimu, wazazi waelewe, walimu wetu mashuleni waelewe kwamba chanjo ni kinga kwa watoto wetu. Tufahamu mipango
mikakati ama mpango mkakati ambao kama halmashauri mnao kutokana na hizo changamoto ambazo zimeonekana huko, na lakini bado mkavuka lengo na tunazungumza 100% na sehemu, ni mpango gani ambao umejiwekea kama halmashauri? Kwa sababu kufaulu si jambo la kujivuna, kesho mnahitaji kufanya vizuri zaidi. Kuna mpango wote kama mratibu wa chanjo halmashauri hii ambao umeweka ili kuwasogeza mbele zaidi na ikiwezekana iwe halmashauri ya mfano katika masuala ya afya haya, usimamizi wa chanjo hizi na mambo mengine ya afya? Asante. Mpango upo. Kwa sababu ni kitu ambacho ni changamoto, lazima kuwe na mpango. Na huo mpango unatakiwa utekeleze na ujue unafanikiwa au ufanikiwi. Mpango upo. Cha kwanza, sisi kwa mpango wetu, kwa sababu tumesha switch kutoka kwenye dozi mbili mpaka dozi moja, cha kwanza zinatakiwa chanjo ziwepo muda wote kwenye vituo vyetu vya kutoa huduma. Na chanjo kweli zipo na zipo kwenye vituo vyetu vya kutoa huduma. Kwa maana hiyo, mtu yeyote, mtoto yoyote, mzazi yeyote akiwa na binti yake miaka 9 ampeleke kwenye kituo chetu chochote kile cha kutoa huduma, watapatiwa chanjo hiyo ya saratani ya mlango wa kizazi. Na katika wilaya tuna malengo ya watoto wanaotakiwa wapatiwe chanjo hiyo. Kwa maana hiyo, tutakapokuja kufunga mwaka, lazima tutakuwa na malengo ambayo lazima tuwafikie watoto wote ambao wamefikisha miaka 9 wao wamepatiwa chanjo. Kwa hiyo kila mtoto anapofikisha miaka 9 anatakiwa apeleke kwenye kituo cha huduma aende akapate chanjo hiyo ya mlango wa kizazi ili kupata kinga kamili. Ni kushukuru sana, lakini pia kwa upande wa Mwana Mteule Media, ni kushukuru sana kwa mwitikio wako na kushiriki kipindi hiki. Asante kakaangu, nami nashukuru pia. Nashukuru sana. Asante. Mtazamaji wa Mwana Mteule, ulikuwa nami Peter Maresa, lakini kukumbushe hapa nilikuwa na mgeni Bi Mageni Magesa ambaye ni mratibu wa chanjo halmashauri ya Sengerema, na leo nilikuwa nikizungumzia saratani ya mlango wa shingo wa kizazi, ambapo tumemsikia ameeleza mengi na yana manufaa, na bila shaka kuna kitu ambacho umejifunza. Mimi binafsi nimeelewa kwamba hii saratani ya mlango wa shingo ya kizazi inaambukiza kutoka kwa mwanaume kwenda kwa mwanamke, ama kutoka kwa mwanamke kwenda kwa mwanaume, na utafiti upo unafanywa ili kubaini sasa kama namna gani na wababa pia waanze kupata chanjo. Nikushukuru sana mtazamaji, uwe na siku njema, kwa heri. Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.